Kugerera kiama kia maendeleo chap chap, Governor Alfred Mutuani arugulitie manifesto yake kitaitano ini kiao governor wa county ya Machakos. Sisi hatutaki Machakos tuwe third world, tunaenda first world. Lazima tukae kama first world. Hamwe na maudu maria male manifesto inino, negu waka kiharo kia degegi ya kifuruli. Hali ya makiri ya madu, girimino gweta tunena na makuona mawira. Wale ambao tunajua hawana hata chakula, na watoto hawapati hata chakula. Watapata zile inaitwa food stamp, ama voucher. Wanaenda kwa duka, wanapewa chakula, wanakula. Hakuna mtoto Machakos atalala na njaa hata siku moja. Oho ugete ni agote idhireli ya dhuli na jira ya kumaigira kigena kiao, kiria mario ya kumahotithi ya kuroga mereranyo bashi yao. Wanaume wamesaulika katika nchi yetu. Si tumesema pia haume manewendaya ya. Wanaume pia wapate pia fedha na wapate riziki yao. Ndio wapewe heshima. Mwakaine wa girigire na mirogo ire na igire, motu wa oigete ate, nogi nagiaga akoro wa kihura nirage turuwa kia motogoria wa afroli. Ikinyari riaro igahinyere ilione muige kumaishigo ineitiganete. Kwa sababu wa minishawishu kwa muda, nimekubali. Ya kwamba mimi Alfred Nganga Mutua, nitawania kiti cha rais wa jamhuri ya Kenya. Kafere mtu wakoletu kia maini kia waipa, kiriasho kire kumadu dhoa kwa gaku iguitha ni ya kioteti. Na nehuwa dhode kire muaho wa chap chap. Girifotera Inoro TV, retorea kwa ni Wabui wa Masharia.